نجا في التلفزيون. مامك سيدي هاي، لكنك كل سيفاهم جنا مامك. سوا وين نلاقو؟ مين من يترك فيندي؟ Shafika tukunduka. Lakini unajua kabisa mimi hapa naishi na mtu. Eh? Una kwa hivyo lakini. Kwani mimi na rafiki yako nani muhimu? Yule atasimama kama rafiki yangu. Lakini pia utasimama kama mpenzi wangu. Eh? Lakini kikubwa zaidi kwamba mimi mwenyewe namleta huruma rafiki yangu. Kwani yeye anaweza kupanga chumba? Eh? Hadi mimi kabla anaweza kupanga chumba. Lakini kumbuka yule ni binadamu kama sisi. Na siku mbaba anashindwa kupanga chumba hapana. Na siku mbaba anapenda yeye kukaa hapa siku zote na mimi. Yote yako kwa sababu maisha. Lakini si mtoto wa kiume ile. Anashinda nini kutafuta? Si mtoto wa kiume. Na mimi nafanya makusudi nchume au pote ufunga kwenda kupanga. Kupanga. Lakini baadaye kidogo maisha yakawa change upande wake. Nipo nikamua kumsaidia hapa tu. Ndio kutafuta sasa. Kwa nini mimi anioni sio mundani? Ndio shiki uchungu kutafuta pangi tena uchungu. Mantumu. Na imani kwa hata yeye si kama anapenda kae hapa na mimi siku zote. Unajua kwenye maisha siku zote kuna kupata na kukosa. Unaelewa? Kwamba anajitahidi sana kutafuta kadri ya uwezo wake. Mimi hilo silijui. Unajua kama mpango ndo naamia. Yeye ina mpango wa kuhamia hapa mazima. Unapanga kuhamia kabisa? Sikia nikwambie. Kumbuka wewe ni binadamu kama sisi. Maisha kuna kubadilika leo leo yeye kesho mimi. Kwa lazima tuwe na huruma kwa mwenzi wetu. Mimi nusu. Kwa sababu nafanya makusudi. Shina usindi. Lakini matumu. Matumu. Eh! Ah!
hadithi ya historia ya mapenzi. Nimeradisi, nimerizia lipolazi. Sijoso kwa moyo kama nguo, basi na sindano ya ganzi. Kwako we mindo kituo, sio mfano wa mapenzi. Kwako nitakuoa, sora kufunda japo. Kwako toa, nimeganda, yeah. Natamani niwe na we, kila saa.